Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Nature's Kitchen. Na leo basi nimewaandalia upishi wa kutengeneza kaimati za Shira. Na kwanza kabisa ningependa kuwatakia Waislamu wote kwa jumla Ramadhan Karim. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufunga mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kulike pamoja na kusubscribe na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipite na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze. Kwanza kabisa utaanza na kuweka maji kikombe kimoja, maji ni ya vuguvugu, hamira kijiko kimoja chakula. Pia utahitaji na maziwa ya unga vijiko viwili vya kula. Utaeka na sukari kijiko kimoja chakula. Na utachanganya kila kitu ulichokiweka humo vizuri ili kila kitu kichanganyike vizuri kabla ya kuendelea na hatua itakayofuata. Sasa basi utaendelea na kuweka unga wako vikombe viwili. Hapo nimeeka kikombe cha kwanza na utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya vizuri utaendelea na kuweka kikombe cha pili na utachanganya vizuri. Hapo sitatumia mkono kuchapa unga wangu, nitatumia hicho kispatula. Basi endelea kuchanganya unga wako vizuri mpaka upate unga unaofaa wa kaimati. Uchanganye vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kuchanganya vizuri utaweka vijiko viwili vya kula vya mafuta ya kula au mafuta ya uto. Na utachanganya vizuri. Unaweza ukatumia mkono wako pia kama hauna hiyo spatula, sio lazima. Koroga vizuri na uhakikishe kuwa unga wako umeuchapa vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Mimi nimeuchanganya takriban dakika 4 mpaka 5. Basi ufunike unga wako na uache uumuke kiasi cha nusu saa. Huku unga wako ukiendelea kuumuka, basi tutaendelea na kutengeneza shira yetu. Utaweka maji kikombe kimoja. Pia utahitaji na sukari kikombe kimoja, nimepima hivyo vikombe viwili vya measuring cups. Utaweka na iliki kiasi chako, mimi sijaziponda iliki zangu, nimezishambua nikaziweka nzima. Basi uache mchanganyiko wako utokote mpaka utoe povu la kiasi kama hivyo mtakavyokuona hapo katika video. Na ukoroge mchanganyiko wako ili sukari yako ipate kuchanganyika vizuri. Na kama mnavyoona basi sukari yako inafaa iwe kama hivyo hapo katika video na iepue sukari yako. Na huku basi unga wetu umeshaumuka kama mnavyoona. Utachukua spatula, utauchanganya unga wako vizuri ama unaweza ukatumia mkono wako ili kutoa hewa. Utabandika karai lako jikoni kisha utaweka mafuta yako ya kula kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utayawacha mafuta yako yapate moto, na yakishapata moto basi utaendelea na kuweka kaimati zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Mimi nimetumia kijiko katika kuwekea kaimati zangu. Wewe unaweza ukatumia mkono wako au unaweza ukatumia mfuko pia, vyote ni sawa. Basi utaendelea kuweka kaimati zako hivyo hivyo, na pia itategemea na shapes unazozitaka wewe. Na ikiwa huwezi kuchota mafuta yako kwa kijiko ili kaimati zako zitoke, pia unaweza ukatumia maji katika kukiosha kijiko chako. Basi endelea kuzipika kaimati zako kama hivyo mpaka zote zigeuke kala, ziwe kala moja nzuri. Zikoroge hivyo ili zipate kupikika zote vizuri.
Basi na hapo kaimati zetu zimeshaiva. Epua kaimati zako na utaendelea kuzipika zile nyingine hivyo hivyo mpaka umalize kaimati zako zote. Na hapo kisha zitoa kaimati zako katika moto, usisubiri zipoe, utaenda direct kuziweka katika shira yako. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, nimezitoa tu katika mafuta na direct nikaenda kuziweka katika shira yetu. Basi utaendelea kuzichanganya kaimati zako mpaka zote zipate hiyo shira, na utaziwacha humo ndani ya sukari yako kiasi cha dakika 1. Na baada ya dakika 1, basi toa kaimati zako na zipo tayari kuliwa. Kama mnavyoona, mashallah, zote zimekuwa nzuri na zimeingia sukari vizuri. Zinapendeza sana kwa kahawa muda wa kufuturu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.